sali na sifu ndine Mutebi Mahadi. Rina Ediga wikili sali ku kamera. Mwebali kubanga mungo vila. Mwasuze mutia, muli mutia. Mujiba likoje mtu sake ngalo. Angaka samuli buru nji. Uwile mayambala onoyesi mbi wakua president. Bia vi munga yomu kwa hawe kuminomu. Abagendo kuwela kubaruti paper. Awade president yu kakuta Museveni. Kosane Bob Wine. Ne Amuri Yat. Aga 4 aga 7. Mukabineti ye jana abera nayo singana abaisemu ku bukembezo wa Uganda bili abili mugumu tulonda ngenda kusomeza 14 ono yasinzide mukone eyo naku olukungana lwabanda maulire nagamba yes munda ba wanonze mayambala wile ntie mayambala wile singa pita mu kwa president singa munonda ngenda kusomeza 14 na pita mu kwa president ntie president Museveni ngenda kumuwa ministry ekwanaganya omukago ogwa East Africa yajyo kubanga akola ki ajikulira nagamba Bob Wine msajja mweseta mchagula ni Robert yajja muwa omyuka wakati kila soka abera deputy prime minister second deputy prime minister aha kakayi wagendo kumuwa achifechi nani achibaddemu ni mugenzi haji chibedi na kakati ye Bob Wine chajyo muwa nagamba Patrick Amriati ya mwande chifuchi. Patrick Amriati, mau actually na mwubwa sawa minister. Prime minister. Amriro ndoko. Oyonobati mau. Songa ate Katumba, Katumba mwande ugwa wano na wali. Waka minister yeo, yeye vigwa vitalaze. Yeah. Oba, yes, minister yeye vigwa vitalaze nebi bamba. Asi ugwa wano na wali. Yeye vigwa vitalaze nebi bamba. Disaster preparedness. Aha, yeja mwande. Nase, namuwe chukula chabantu Amriati namuwe wa vice president. Eyo, cabinet mbufunze tonotono ya wile mayambala singaba na isi baba mlangi vile wa president. Na mwimku ya gambi, agenda kendeza waka parliament, nukubanga ate, akendeza vitu ebimu, vitu wale sindizo mbubo msoto. Chikocha vina, aina good spirit of democracy, friends to advocate nga for, ya wako vuganya sivalave, that's the katuga ku potential. Ne mu reality tasola kola chi kutoki za yagira because tasola kuangula kanuni sili katonda na ikan clarify so potential byogira bitufu ne ni reality tasola kwa peninga because nga iyo mutaina maji abula chi mvude mundi yetegeleza abantu bano bonna kwa mu 7 other East Africa no singa Uganda kujia nga roza sote kwa kubya sukari ya gina kendera takata East Africa estejja gina maso Dari mkuzimba rwele ni mazipu makubo mkongo. Mkongo, luda wa. Zegami ugama kukula gara kukula kukwari ya linyo wa mafuta. Haluka kuhisti. Nga East Africa nge kwati ya kuhu. Nesilimu TZ. Nga mkwe kata ku TZ na vichi. Wateleza Uganda wa TZ wate kuteleza buka. East Africa ujaga zaaji. Chika mayamba, hata uliza msaji ubiya uge mwa yu ministry. Walai, msaji ya East Africa. Chila vika? Nena Africa kutuwa alize wamu. Na East Africa yumuliko mwoyo. Yaka asura jiroza. Hava kukula president wa yu wachisi mani. Yeo msaji munga hati ya mwade chifeji. Mungu kwa kubamu yami. Msaji ya mati ya East Africa. Fi, nwanda tenu kwa atako. Mwa chitegea. Uwe na shuwe ya gara na chidi uwo. Other countries bakubaku nwanya nwa mpaka. China li kwa mwaze away from here. Mujinoji. Siwa wasubuzi wafi. Wakule mtu vinunji mu Uganda. People from Rwanda weja kuja mwake Kampala wa vituari. Tachukuta kisa kina teza Rwanda, Congo, Sunyaki na Kenyani. Mwoshi tegeza. Kwe bele nse lisechua. Nino deja kuiwa na koyo kani. Yungu saja wata East Africa. Zee ni Katumba. Sime wita mwadesha. Mwendo na zamu. Echa guwawa nuna gwali. Ya. Misi wezo mdo. Saa kuna fuya jirimu. Nese zimu kwa ministries. Zosoro bela wawo. Numele makamulama kuna mungu ukoze. Chiba doshi banyi. Ya, this is prepared. Ya, this is what they atewe chiki ya luti chini hako control. So, mamuja mspoti ya chinga chiba deo. Bako, gerilea, gamenti ya kula chimura kwa antuwe bududa. Ya pato nawea lise saidi zima zini mwa Amerika. Zita vizise. Mwoshi tegira. So, karemba mwade ya esik, mwade genda. Chikula chava. Ya, machia na gana nyo feminism. Mwketu mbana vichi. Zina muli yati. Muli yati ya luti mbiofuzi na Uganda. Nice. Honestly speaking, ya wade for some time. Mwache ina mwena. Ya, wade mwa denti, wade kwa yati mani. Walu watalo uzeza ku Joseph Kabuleta. Ni wali abasirikali. Abasirikali, by the way, yewa wade ministry.
agina bate kwa msecurity bima manya ogaba beja kwa gamanize tumukunde baboni amwade nemugisha muntu agate bagena genda yo msecurity baboni amwade baboni agenda kubera deputy prime minister yeah fasi deputy prime minister what time mimo minje lisingo bonje era wale tu afuna kwa msajjo mu ya yategera hawo amwade kwa deputy agina kunyoka mau hata tu amsembe ya ile mtu akente ve saka prime minister kwa amani msajjo ama na influence kutwala mbaba zote mara wa miaka mingi ni impact ya kula wajira wale ndi ndugu yetu abiri kwa msajjo watu nche chifo cha prime minister wabali serious asoko batekinga mukama mwesi jine kabuleta simula byo ko mugundi ye yeah. Simayo bana abaloza ku buluhoza na ye kali katumusabite nenga yesala ye oba ndowe ndowozo che chirungi kuri na bawangude na hiyo ofuje fibazi mba kumusingi kwa juzi nalaba John Katumba yagamba bonna bonna bokubwa ini mau mugisha nansi kabuleta baje bamwega teko bakolo muntu omunga bakulebedwa mu Katumba Yewa kubiro mulanga naga mje munde gateko. Yo fuzi nene zikanda yoka. Yo fuzi byazi ba kumsingi kwa enemy. Let me say that the Rwanda is a democracy. Yewa sanga democracy tinya so byanga bintu aba Republicans. What take yes what it is. Okay so safi kya tota ba mu EFF. Okay no weza mu ANC. Si cha bulijo. What take era. Yo fuzi byi kumsingi kwa gwanu kwa parana. Wezi tinga na ideology atu atu dilingi ya muyangi. So, tebiso voka, tiyo no President Museveni ba wadenga ba position ulida baga mababa guzi. Iyo uzika na woi inakuchuka lugamba wawaya, tina nawezi wako baga mayangu zi. Okay. So, ni inga, nukuzi wazi wa yoke deche mpuri demo keza waka wa parlamenti. To President ya alijia mtufu nga jisiri yazi. Sucha biya mbiya mfuzi nyobi yao kukubibile mbiya kuna ye. Alijia nga kendeza babaka. Adamu katabu district Museveni meja na atema atema. Ajeo sonye baala DC, sinye tauni kila kawa mata ina mungasa. Nyamba kina 100 pa. Yabu bwe nizo kusonga za ina gazezo. Inazi ina gamutega achilimu. Katuna mwibu wanguzi wali no guwanga. Mwibu wale kubanga mwibu wale.